ukapokea utukufu. Mheshimisha katika madhabahu haya. Ni wewe Yesu mwenye mamlaka kama yako. Sijaona mwenye matendo ya ajabu kama wewe. Asante Baba yetu. Oh, hallelujah. Wewe una nguvu namna hii, nguvu namna hii, sitaona kama wewe una nguvu namna hii, sitaona kama wewe
mwisho katika maisha yetu. Unastahili heshima na mamlaka, unastahili uweza Baba yangu, unastahili ibada yetu asubuhi ya leo. Wewe ni mwanzo tena mwisho katika maisha yetu, haulinganishwi, haufananishwi na kitu kingine kile. You are the Alpha and Omega in our lives, Lord. You are the beginning and the end, Lord. You declare the beginning and the end of our Father. There is none like you. You are our Redeemer this morning. You are everything, Father. Chukua nafasi kubwa katika maisha yetu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu tena, wewe ni mfalme. Umetutunza, umetutetea Bwana, umetupigania mfalme, umepigana vita vyetu. Wewe ni mwaminifu kila majira na kila nyakati. Wewe ni mwema Baba katika maisha yetu. Umetenda mambo ya ajabu Yesu. Umetuinua, umetubariki Jehova. Umetupa jina tusiokuwa na majina Jehova. Unainua watu kutoka mavumbini mfalme. Unawaketisha na watu wa heshima ni wewe Bwana. Wenye heshima na maajabu. Unastahili asubuhi ya leo. Unastahili Baba yangu. Unastahili El Shaddai. Unastahili Jehova Jire. Unawalinganisha na wewe. Hakuna wa kufananisha na wewe Baba. Pokea mamlaka siku ya leo. Pokea heshima Baba yetu. Pokea nguvu Yesu. Pokea uweza. Mwambie Bwana anastahili asubuhi ya leo. Mwambie amestahili katika maisha yako. Mwambie anastahili katika watoto wako Bwana. Mwambie anastahili katika familia. Mwambie wewe unatosha Bwana. Mwambie anastahili katika biashara na kazi tunafanya. Yeye ni zaidi ya mambo yote. Hakuna aliye kama yeye. Hakuna mwenye neema kama zake. Hakuna mwenye upendo kama wake. Yeye ni mwanzo na katika mwisho maisha yetu. There is none like you, my Lord. There is none like you, my Redeemer. Unastahili Bwana Yesu. Unastahili mfalme wa wafalme. Usinyamaze kimya, inua sauti yako, mwambie Bwana Yesu anastahili. Mwambie unastahili katika safari ya wokovu. Umetupigania Yesu. Tulipopita katika maji mingi Yesu, ulitutunza ukatusimamisha mfalme. Tulipopita katika moto Baba, ulihakikisha tumeshinda vita. Wewe ni Mungu wetu mkuu. Wewe ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lako asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuinua. Hatuna mwingine kando yako Baba yetu. Hatuna mwingine kando yako mfalme wa wafalme. Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Hatuna mwingine Yesu. None besides you, my Father. None who is powerful than you, Lord. You are mighty, you are wonderful. Magnify Jehovah. Be lifted above your throne this morning. Unapigana vita vyetu Yesu. Unasimamisha familia zetu. Umetupa afya asubuhi ya leo. Umetupa uhai mfalme wa wafalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea heshima Baba yangu. Pokea uweza. Pokea adama. Pokea na mamlaka yote. Kama sio nguvu zako. Kama sio neema yako. Kama sio damu yako. Kama sio wewe unasimama upande wetu. Kama sio wewe unayetutetea Bwana. Kama sio wewe. Kama sio wewe. Kama sio damu yako Yesu. Tukiaibika Baba. Tukiachia Bwana. Thank you Lord. It is by your power Lord. And we defeat our enemies. You give me your name. You send back our enemies. You give victory to our people. Umetushindia. Hakuna kama wewe.
kati uweponi mwa Bwana. Tunayo kila sababu asubuhi ya leo. We have every reason to thank our Father. Turenekere sababu yo kumitayo munenengangu ya mono. Tokira sababu sumo Nyasaye. Tukatekere sababu yo kumunenengangu ya mono Nyasaye. Haleluya. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni jemedali wa vita. Ni amri jeshi mkuu. Maandiko yanasema wewe ni mtu wa vita. Na Bwana ndilo jina lako siku ya leo. Thank you. We adore you, Jehovah. We magnify your holy name. We say that you are worthy. All power and majesty belongs to you, Lord. Hakuna mwenye nguvu kama zako. Hakuna mwenye uwezo wako. Pigana vita vyetu katika familia, katika kazi, katika biashara. Yesu, imejulikana wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Katika kanisa hili hakuna kama wewe. Katika madhabahu haya hakuna kama wewe. Tunaomba Baba ukatawale. Take over, Holy Spirit of God. Take control this morning. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mwenye uweza na mamlaka. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe.
tunakutukuza, tunakuinua. Hakuna wa kufananisha na wewe, hakuna mwenye uweza kama wako, hakuna mwenye mamlaka. Utukufu na heshima asubuhi ya leo. Asante maana wewe ni Bwana, Mfalme wa wafalme. Tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakuinua, tunalimidi jina lako. Tunasema wewe ni Bwana na kando yote. Umetutunza, umetuhifadhi, umetutetea. Pigana vita vyetu Jehova. Nihakikisha ya kwamba leo tumekuja kunyenyekea miguuni pako. Tunaomba ukasaidie Yesu. Tunaomba ukaenende pamoja nasi. Tunaomba ukachukue nafasi kubwa katika ibada hii Jehova. Program zote za siku ya leo ni mikononi mwako. We ask that the Holy Spirit let the Holy Spirit reign, my Father. Iwe vile Roho Mtakatifu ametaka, lakini siwe vile sisi tumepanga. Wewe ni Bwana na wengine hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Baba, mapenzi yako yakatimie juu ya maisha yetu asubuhi ya leo, katika jina kuu tena kuu zaidi la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Asante sana, tupige praise, makofi mazuri wanapotoka. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Salimia mwenzako, mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Salimiane vizuri. Isaya, mjasalimiana hapa, naona mnaongea. Karibu sana, karibu sana. Amen. Nataka niwakaribishe nyote katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa pili 2025, ni siku ya kipekee ambao Bwana wetu ametenga ndio tufike katika nyumba yake kumwabudu. Feel in the house of the Lord, and this is where you belong. Hakuna mahali popote ungekuwa siku ya leo isipokuwa katika nyumba ya Bwana, so feel welcome. Kwa niaba ya secretary wetu ambaye yuko leo nasi, ningependa kuleta matangazo, sio mengi vile. Tarehe 22 Jumamosi ijayo, kulingana na ratiba ya wilaya, senta yetu ya Kisii, tutakuwa na mkutano wa senta Nyakomisaro PH. Kwa hivyo tumeulizwa tuombee huo mkutano, kwaya ijipange na sisi wote tujipange, kwa sababu kutakuwa na mchango huko. Kwa hivyo tarehe 22 senta ya Kisii tutakutana Nyakomisaro PH Church. Kwa hivyo kwaya nimeambiwa wataanza kukutana kuanzia siku ya Jumanne, siku ya kesho Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na Ijumaa for choir practice. Leo tarehe 16 tutakuwa na uchaguzi kanisani wa kuchagua viongozi wapi ambao watatuongoza kwa miaka miwili ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo vile tuliambiwa last week, tuombe sana, kwa sababu Mungu tayari amechagua viongozi, lakini lazima apitie kwetu ndio tujue au Mungu amechagua ni akina nani. Kwa hivyo ningependa tukue katika maombi mpaka wakati utakapofika tutapewa mwelekeo. Leo tutakuwa na kwaya moja. Kwa hivyo ningependa nialike Bethlehem Fellowship watuletee wimbo tunapongojea, ikiwa kutakuwa na matangazo mengine. Leo program itakuwa fupi sana. Kwa hivyo Bethlehem Fellowship, karibu jukwani na wimbo mmoja. Bethlehem Fellowship. Imeano mwanene Yesu no amenyete botambe. Oh imeano mwanene Yesu no amenyete botambe.
Bethlehem Fellowship ndio wamekuwa on duty kuanzia Monday, wanamaliza leo jioni. Wakimaliza Bethel Fellowship ndio wataanza duty kuanzia kesho. Kwa hivyo Bethel Fellowship tujipange vizuri tunapoanza duty. Ningependa nitambue wageni ambao wamefika kanisa letu siku ya leo. Karibu sana Nyamataro PAG. Ikiwa kuna mgeni katikati yetu, ningependa asimame asalimie kanisa. Wageni wetu mahali popote tulipo, karibu Nyamataro, we love you. Karibu sana in the house of the Lord. Wageni wetu mahali popote tulipo tusimame, salimie kanisa. Tuwapigie wageni wetu wanaposimama. Asante sana wageni wetu, asante. Naona kuna mgeni huko, mpigie makofi mazuri. Asante mgeni mwingine, asante. Amen, amen. Mzee Evans, naona uko karibu na mgeni. Karibisha mgeni vizuri, mwambie karibu Nyamataro. Asante sana. Kuna mgeni mwingine huko karibu, tukaribisha wageni wetu vizuri. Asante wageni wetu. Tukimaliza ibada, tusikue na haraka kutoka. Tutakutana karibu na hiyo meza, tutajuana zaidi. Na karibu sana katika nyumba ya Bwana. Wakati unataka nilete praise in worship kwa dakika kama 5 hivi. Sadaka tutatoa baadaye. Praise in worship ndio tukaribishe mnenaji. Karibu.
Jesus. Hallelujah. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila mmoja simama na miguu yetu ili tumwabudu Mungu na kumuimbia na kumpa asante kwa siku ya leo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haya, tupige makofi na vigelegele kwa shangwe jameni. Yesu. Haya, makofi kwa Yesu na vigelegele jameni. Yesu katiranga tena. Hallelujah, katiranga tena. Hallelujah, katiranga tena. Hallelujah, katiranga tena. Hallelujah, katiranga tena.
Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa katika nyumba ya Bwana. Hebu na tuketi kwa jina la Yesu. Ni furaha kubwa kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwezi wa pili, kulingana na ratiba yetu ya kanisa, maana wiki jana ilikuwa ni Assembly Day. So hii ndio wiki ya kwanza katika mwezi wa pili, na tuna furaha kubwa sana kuwa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wale wageni ambao umekuja siku ya leo pamoja na wenyeji, tunawakaribisha kabisa. Karibu kabisa. Bwana Yesu anatupenda sana. Nashukuru kwa sababu wageni wetu ambao tulikuwa tunatarajia kutoka mission wamefika. Sekretari wetu wa wilaya ako ndani ya nyumba. Treasurer wetu wa wilaya ako ndani ya nyumba. Pamoja na CD director ako ndani ya nyumba. Na kuna wengine pia tunatarajia wafike. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo ninaamini kwamba tunaenda kubarikiwa zote tukiwa hapa. Na haitakuwa kawaida. So kuna mambo mengine tutarukaruka ndio tuweza kufikia mambo mengine muhimu ambayo yako mbele yetu. Niruhusu nisome andiko hili nimlete mtumishi wa Mungu ambaye anayetupeleka katika kipindi hiki. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 6 na haya yake ya kwanza kuteremka kwenda chini, nasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walizauliwa katika huduma ya kila siku. Wale Tesanara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mesani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Mstari wa 4, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Palimena na Nikorao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakawawekea mikono yao juu yao. Mstari wa 7, neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani, na Stefano akijaa neema na uweza, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Okay. Waja niajie hapo. Muumba mbingu na nchi, mfalme mwenye uwezo na mamlaka, na kushukuru kwa sababu ya neno hili nimelisoma. Vile kanisa ilivyoendelea kuongezeka, wakasema kwamba sio vizuri tuendelee kuhudumu katika mambo ya meza, lakini ni vizuri tuweze kuwachagua watu ambao watakaa
na kushughulikia katika mambo ya meza, na sisi tukihudumu katika neno na hata katika maombi. Naomba kwa jina la Yesu, leo tukiwa hapa, Jehova Mungu, viongozi wetu wakiwa katikati yetu, wanapoenda kutusaidia katika shughuli hii, neema yako ikaweze kututosha, ili Bwana ukaweze kutukuka na uinuliwe, na kanisa lako liongezeke, kwa sababu watu wamejaguliwa, wale ambao watafanya kazi yako tena katika miaka miwili ambayo tunaenda kuanza leo. Jina la Baba litukuzwe na libarikiwe milele yote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Bwana wabariki sana. Kwa sababu ya andiko hilo, nataka niweze kumleta mtumishi wa Mungu ambaye ni secretary wetu Reverend Jeremiah Nyatera. Mwaga jingo pia anapokuja madhabahuni. Amen, amen. Ya, karibu sana mtumishi wa Mungu. Hebu Pastor David nisaidie na Amen. Karibu sana katika kanisa letu ya Nyamataro. Bwana akubariki unapokuwa hapa, na tumefurahia. Tumeheshimika kuwa secretary wa wilaya, treasurer wa wilaya, CD director wa wilaya. Igawa mwe tinga na masenia manene sana kabisa. Igawa no kwa kajingo Mungu akarena yake iko haki. Amen. Bwana asifiwe. Mwanana wako. Bwana asifiwe. Mwanana wakwe. Mwanana bakwe. Abako Yesu. Kanisa la Nyamataro nimewasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Kanisa ya Nyamataro na bakwanire mwensi azelidara Yesu mbiyamule. Muko wasima lakini? Mbiyamule. Ama nimekaa mbali sana mwezi mkanisikia huku? Gosena abairale mono mutanyi wawo. Mnanisikia? Monyi wete. Kama unanisikia piga makofi kwa Yesu Kristo. Akira Nyasaye chinko byonya konyi wete. Asante sana kwa makaribisho mchungaji. Mbiyamona sama okwaliganiwa omusombo Nyasaye. Tumefurahi kuwa nanyi siku ya leo. Twagokire ko bamona inweli tukolia lero. Vile pastor amesema, muna omusombo Nyasaye kwanire. Leo ofisi yote iko hapa. Lero visionsi noera. In fact wawili wanakuja tena. Nanda bande ngocha bale. Ama tumekosa? Wose tu akolira mamocho. Leo tuliona tukuje Nyamataro. Lero tuwarra toje Nyamataro. Ili tuwaweze kusalamia. Ligara tobakwani. Kwa sababu inachukua muda. Ekiagara yairire biro. Sio rahisi sana kupata nafasi kama hiyo. Yali rahisi kokonyora libaga buneliga. Na kwa vile Mungu ametupatia nafasi hii. Na senge Nyasaye toire libageli. Ya uchaguzi. Liobocholi. Tukaona ni vizuri twarorambuya tukuche kama viongozi wa wilaya toche muna abarayi be wilaya tusaidiane hii kazi tokonya na asembere meye ili neno la Mungu liweze kuendelea. Ligara lingana lyo monene ligenderere. Uongozi oborayi ni kipawa neke power tupewa kutoka kwa Mungu. Twaetwe kurwa Nyasaye. Na vile mchungaji amesoma. Na ndebu no musombo Nyasaye asomire. Nimesikia ya kwamba viongozi walichaguliwa. Na asomire nga abarayi nigo bachokolete. Kwa sababu wale mitume ekiagara abali aborokiwa waliona ni heri wachague watu ambao wanasaidia kazi. Baroche ngambu yabachora abantu bakokonya asemeremu. Na wao waendelee kuhubiri. Na barabu bagenderere kurandiringana. Ndio sababu tumekuja hapa. Na kiakora tuachira lero. Tuweze kumsaidia huyu kiongozi. Tonyale ko mokonyo morayi oyo. Tumuchagulie viongozi tumuchorera abarayi ambao watamsaidia baramokonye wakati anahubiri. Ekerera agenderete kurandi. Kazi yetu ni kazi ya kuhubiri. Emeremo yeito ne yo kurandi. Hii kazi ambayo viongozi unawachagua. Emereme yegatogo chora abarayi. Biblia inasema ni kazi ya mesa. Igo yalenga sigasi yechimesa. Kazi ya mesa. Egasi ya mesa. Kwa hivyo viongozi unapochaguliwa ujue wewe ni kiongozi wa mesa. Asige karo kwa chorirwo morayi omanyangaye no morayi bwe mesa. Kiongozi wa mesa anasaidia wale ambao ni waumini. Na abantu bemesa igo bagokonya bali bagoshiriki. Kwa sababu uongozi huu ekiagara borayi obo ulitokana na ile watu ambao hawakuelewana sana. Igo bwarueta asa abantu bali bataigwana ine buya. Kulikuwa na chakula bare. Endagera yalengaro. Kulikuwa na mikutano mbalimbali. Mekutano yalengoro. Upaguzi ikaonekana. Ikarolekana abantu bachakire gukora upaguzi. Ndio sababu hekima ikaja kwa wale mitume. Na lio obongaini bwacheta ase bali aborokiwa. Wakasema hebu na tuchague viongozi. Bakateba ngama ene tikatochora bara. Ambao watasaidia hii kazi ya mesa. Bali bara konya asembere meyega ya mesa. Na sisi tuendelee kuhubiri. Na
intu togenderera kurandi Ndio sababu tumekuja hapa na kiakora tuachira tusaidiane kulingana na katiba yetu tokonyane kolengana nelichiko na lyeito kulingana na sheria ya viongozi ambao ni wageni na wamechaguliwa. kolengana nelichiko lya bageni bali abageni bacholirwe Leo mkituona hapa lero mogotorora mjue huyu uchaguzi unaendelea Kenya mzima, mumanyengo bacholi mbogendera ta Kenya sio Nyamataro peke yake. tali Nyamataro Tunaanza leo niko tuachakire na lero mwisho ni tarehe 2 mwezi wa 3. no moelio ni chitali kibere motinyo gatatu Kwa hivyo hapo tutamaliza ikifika tarehe 30 mwezi wa 3. ase igoge ikachitali kemerongo 3 omotinyo gatatu Itakuwa reports zimepika Nyang'ori. etoke ngachi report cheikire Nyang'ori Ndio sababu na sisi tukaona na kiakora na intu twarora tuwe wa kwanza sana kufanya hiyo uchaguzi. tobaba tangani kabisa gochako bocholi obwo Tangu asubuhi nimepata simu kutoka kila sehemu Kenya hii, korumambi na nyole jisimi korukira ase Kenya hii especially kutoka kwa makatibu wa mawilaya. na mono korua ase abaliki bechi gwiraya Tuko na yule umoja wetu, ntobwata obo moboli bweito kila mmoja anashughulika hapa na pale. kero muntu nabwata asa goshughulika Kwa hivyo na igana mimi nashughulika kwetu hapa, na inche nonda igase itongo nikaona shughulika nikuje na viongozi wenzangu na rotingangiche na barai baminto tukasaidiane hii kazi tokonya nemeremei ili tuweze kumaliza haraka, ligera tokole bwangu na Mungu awabariki no sana. mone na baseseni mono Kwa hivyo sitaki, kwa sababu kutoka hapa kuna mahali nitaelekea. ase igo ase ng'encho ntobwata ase togochina ende Nataka kuacha hao viongozi hapa ntagete gotinga abarai abaigaga wasaidie hii kazi. barore emereme yebune kogenderera Kwa hivyo nataka niwapatie nafasi tu wasalamie, ase igo tigamba elibaga babakwani nisome kifungo kimoja, nisome ekefungo ekemo tuingie kwa uchaguzi, toso ase obocholi na Mungu awabariki no sana. mone na baseseni mono Tulikuwa nikuje na senior wawili, sijawaona kama kango nacha wamefika. na jisinia ibere tinda barora Kama hawajafika, onye mbaraika basi CD director wetu yuko hapa pamoja CD nasi, director itono ara mona intwe mpatie nafasi atusalamie. tigamo elibaga tokwanie Baadaye nimlete treasurer wetu wa wilaya, ndu oronda tomo gachibwe wiraya na mimi nisome kifungo, na inche nsome ekefungo twende mbele, toru oro togenderera motu na Mungu awabariki no sana. mone na baseseni mono Asante sana secretary kwa mbia mono nafasi. moliki bwe wiraya Wacha nikeze kuwasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu tigamba kwani asifiwe. aselia dara Kristo Yesu Bwana omone Yesu na apewe abakwe sifa. omone na ewo My banene youth, Bwana Yesu asifiwe. abaruani omone na Naona ewo wako huko banene juu. Mungu ni mwema, tuko hapa kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu. nyasaye no muyana otora asenge nchiemeremo yaye Wacha Mungu akazidi kuwatenda mema katika tiga jina omone la Yesu. nagendera kobakorera maya aselia dara Kristo Ni Yesu Reverend Lilian Ogega, Reverend Lilian Ogega CD Director Kisii omo CD District. director Okisi Barikiweni district sana. seseni wa mono Sana. mia mono Amwesi hata kumu yani moko mwakera chinko byaki abantu mokali babito Nyamataro umwe atutagitanga kiwa no mondo chete obo choni obo. teiga Inaonekana kuna shida mahali. koreme chando nera Ukiwa kanisani fulani, ekero tora woka somo nene na na tebile woka. Tumekuja hapa kuabudu Mungu. igo tu achire to musasi menya sai Hii mambo ya uchaguzi ni mambo inaisha tu. amangana ya iga yobo cholinko era Bwana treasurer tusalamie. Kucha. omoga chito kwani Hello. yes Bwana asifiwe. omone na bakwe Nyamataros, how are you? nyamataro ngakimo Hebu niinulie mkono hivi ufanye hivi katika jina la Yesu. aselia dara Kristo Yesu Huyu ni treasurer wenu Oyo- Arizon Ongwa Chombogo. oyo nere motrasharo ito Alison Ombogo Aha, tena ni mchungaji wa kanisa letu la Getuli. ara mokorali ase kanisa ya Getuli PH Church Tumekuja vile secretary amesema na CD wetu. tuachire buno moliki atebire no mosidio ito Leo tutafanya uchaguzi rero ngokora torobo choli credible, boro obuya nice, obuya mono fair. bore fair Hey, hallelujah. amen So ukiona mimi hapa gondo cha vitu vikiendelea komba hakuna. Kwa hivyo usiogope. There is nothing. We are very straight. We will do every very creditable election in this place. korobo chori obuasio So there's no need to worry. aigoto basako kumia You leave anything to us. ayetiga kere gento gocha ase We are here and we'll make you good. igotora ananda goika tokore binto buya God bless you. omone na abaseseni Amen. Asante sana, mpatie makofi. Asante sana. mia mono Nataka kusema ya kwamba
leo hii tunataka tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme. Wafalme ya 2. Mlango ni wa 6. Tutaanzia kifungu cha 8. Mstari wa 8 hapo. Na nitasoma katika hii lugha ya Kiingereza, mnisamee wale amuelewi Kiingereza, utasoma Kiswahili, utasoma Kikisi. Abaruoti ya 2 nemo tuchakiri sana isatu. Nitasoma from my Bible. This is my devotional Bible study. Na wewe uko na yako na utasoma. Wacha tu nisome kifungo kimoja viwili ili tuweze kwenda mbele. Now the king of Aram was at war with Israel. After conferring with his officers, he said, I will set up my camp in such and such a place. Then the man of God sent a word to the king of Israel. Be aware of passing that place, because the Elams are ready for war. They have camped. Baba Mwenyezi Mungu, katika andiko lako tumesoma, naomba ya kwamba Roho Mtakatifu awe mkalimani mwema na atusaidie na tuongoze, na kila mmoja akitoka aseme amebarikiwa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana asifiwe. Nitagete nyorokereria mang'ana mengi sana. Nataka kufundisha juu ya mambo kwa kifupi sana. Lingana tuasoma neno ambalo tumesoma. Lingana tuasomira kutoka hiki kitabu cha Wafalme. Kuruase kitabu kia Baruti. Sitaki niende hadithi nyingi sana. Nitageteko ende megane sitaki niwafundishe kiliandikwa lini. Nitagetiko batebindi kia. Nataka kusema katika mstari ambao tumesoma. Nitageteko teba kuruase tuasomira. Hii nyakati ya vita. Ekero kia lenge giese. Watu tumesoma Waziria. Abantu abatuasoma Basiria. Walijipanga Igo berobereji. ili waende kupigana na Waisraeli. Ngara bagenda kuruana na Waisraeli. Biblia inatuambia. Biblia gatotebigi. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu. Mahali pale katika Waisraeli. Katikati ya Waisraeli. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu naye akatuma neno kwa mfalme wa Israeli. Akamuonya. Akamwambia usipitie nchi hii. Kwa sababu hao watu wa Aramu wamejipanga. Kwa hivyo kila wakati anapoenda vita, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anamuonya. Anamwambia mahali atapitia. Kwa hivyo huyu mfalme akaja kugundua ya kwamba kuna mtu wa Mungu katikati yao. Kwa hivyo kila wakati akawa anatafuta usemi wake kutoka kwa mfalme, kutoka kwa kiongozi ambaye Mungu alituma katikati yao, ambaye ni nabii Elisha. Elisha akalinga katikati ya Waisraeli. Elisha alikuwa katikati ya Waisraeli. Kila wakati kaigure ngesegi nero. Kila wakati aliposikia juu ya vita, alikuwa anaambia yule kiongozi wa Waisraeli. Alikuwa anamwambia yule kiongozi wa Waisraeli. Yale mambo atakuwa yametokea. Nganga kia mangana abeire. Na yago chikokoreka bosio. Na yale ambayo yangetendeka hapo mbele. Ikawa ule mfalme. Kama Muruoti yoja. Akaja kwegena nga Nyasaye naro. Akaja kugundua ya kwamba kumbe Mungu yuko. Ukisoma huyu mfalme. Ekarogo soma igoro yo Muruoti. Wakati mwingi alikuwa achari mambo ya Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anapenda Waisraeli, alikuwa anawaonya kila wakati. Mungu anapokupenda kila wakati anakuonya. Hakuna ambalo litatendeka bila maonyo. Huyu mtumishi wa Mungu akawa anaonya
Waisraeli kila wakati. Mpaka Waisraeli wakagundua ya kwamba katikati yao kuna mtumishi wa Mungu. Kila wakati wanatafuta kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo lazima kama Wakristo, unajua sisi kama Wakristo, kila wakati tumekuwa na sisi tunatafuta. Lakini inakuwa bahati mbaya kama Mkristo anatafuta kutoka sehemu nyingine, alafu tunamwacha Mungu ambaye ndiye muumba wetu. Katika vita ya Waisraeli walikuwa wanashinda kila wakati, kwa sababu kulikuwa na mtumishi wa Mungu katikati yao. Alikuwa anawaelekeza vile wanaenda vita. Na sisi Wakristo tutafute kutoka kwa Mungu ili tuweze kuelekezwa. Hata kama mambo ya uchaguzi kama huu, sio kitu tunazingatia sana. Yani tunaweka kwa roho sana. Eti utachaguliwa. Tafuta mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Let us seek from the Lord. All the time, the king of Israel had to seek from the Lord, the guidance from the Lord. Alikuwa anatafuta ili akaweze kuongozwa. Sisi tunatafuta, tunasema tunaenda kuchagua viongozi. Lakini nafika wakati watu hata hawaombi Mungu. Watu wanakaa vikundi. Watu wanataka mtu fulani awaongoze. Na kusema ukweli, huyu mtu hastahili kuongoza. Ukifuatana na sheria, huyu mtu hastahili kuongoza. Lakini watu wanasema lazima huyo ndiye atatuongoza. Hawataki kutafuta kutoka kwa Mungu. They don't want to seek from the Lord. What is the will of God? Uwanja kwa Nyasaye nkoroki. Asobo chori bwito. Aso kwegena bwito. Ase sabari yeye. Tunapotembea uwanja kwa Nyasaye nkoroki. Unapoenda pasipo na Mungu, uwanja kwa Nyasaye gotaiyo. Atutafaulu. Lakini ari gusabe mambi ya lero. Abakristo b'ekanisa ya Nyamataro, tunapofanya kazi yetu, turarigia obosemye kurwase Nyasaye. Tutafute kutoka kwa Mungu. Turarigia obosemye kurwase Nyasaye. Tutafute kutoka kwa Mungu. All the time. Ebiro byonse. Tori kurwase Nyasaye. Tutafute kutoka kwa Mungu. Ebe nobo chori oboke. Ligana iwe na uchaguzi mdogo. Ori Nyasaye wanja kwa ongoroki. Muulize Mungu mapenzi yako ni yapi. Koro Mkristo Nyasaye. Leo ukiwa Mkristo wa Mungu, ori ngo wanja kwa Nyasaye ngoroki. Muulize Mungu mapenzi yako ni yapi. What is the will of God in your life? No. Wanja kwa Nyasaye ngoroki asobo gimabwao. Mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yako? Wanja kwa Nyasaye ngoroki ase family yao. Mapenzi ya Mungu ni yapi katika familia yako? Omoruoti wa Israeli, mfalme wa Waisraeli, yari kurari yo wanja kwa Nyasaye first. Anatafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Omanya kogende safari yesegichia. Ndipo anaenda katika safari ya vita. Lakini wakati mwingi sisi, lakini chinga kichi nyinge intwe. Iko toko kore bintu tutari kurwase Nyasaye. Tunafanya mambo bila kutafuta usemi kutoka kwa Mungu. Mungu alikuwa anamuongoza Elisha. Nyasaye ndiye alikora Elisha kama mtumishi wake. Unaposomboye. Ili ambie Waisraeli mahali watapitia ili waweze kushinda. Nasi kama Wakristo, ntolige tunyare kurikurwase Nyasaye. Tutafute kutoka kwa Mungu. Obo bwito ngaiborarwe. Ese gitokurwana ngaitoraye bwere. It is only from the Lord. Katura musabe Nyasaye. Tukimwomba Mungu. Katura kurwase Nyasaye. Tukitafuta kutoka kwa Mungu. God is Mungu sio mchoyo. God is ever generous. Na babo kwa kore nganuko ngani kwao. Atakupatia kulingana na mapenzi yako. God has all the resources. Nyasaye gabwate chirisozi chonse. God has all the resources we need. Nyasaye nabwate kerege ntokelitonganetie. Whatever you want, kende gyonsi pyoganetie. God has it. Nyasaye gake bwate. Ekitutagetigyo kaneke. Chenye tunataka ni hiki. Turiki kurwase Nyasaye. Tutafute kutoka kwa Mungu. Tusabe kurwa somo nene. Tuombe kutoka kwa Mungu. Egere Nyasaye atoinjira. Ndiposa Mungu atupatie mwelekeo. Yo wamenye bwito. Ya vile ambavyo tutaishi. Nyasaye atoinjira. Mungu atupe mwelekeo. No ino bochori bwito. Katika uchaguzi wetu. Nyasaye atoinjira. Mungu atupe mwelekeo. No ino Kristo bwito. Hata katika Ukristo wetu. Unapoishi bila Mungu. Ekero tumenye tutali
na Tigango swenga you are living but dead. Tigango tebinga igomenyete lakini okwete. Igogo kwa kore moyo. Unakufa ukiwa hai. Lakini unapoenda na neno la Mungu. Kolenda karoko na nilingana na Nyasaye. Unapotafuta kutoka kwa Mungu. Karoko ligikorwa ase Kila Nyasaye. wakati you seek from God. Chinga kia karoko ligikorwa ase You Nyasaye. will continue living. Igoko ngendelea komenya. Nogendere komenya. Utaendelea kuishi. Aseringana Nyasaye. Katika neno la Mungu. God has all the power. Nyasaye gabwate obo buibwenzi. Igago totebiga. Anatuambia hivi. Tobeke birwaniro byaitu byesegi. Tuweke vitu vyetu vya vita. Twebo yebirwaniro. We cut the weapons. Tuchifike gose twebo yebirwaniro byonsi. Yes, we cut the weapons. Tobuko yebirwaniro byonsi. And these weapons nebirwaniro ebi can help us na bibira tokonye to defeat the war. digera tonyara ko baba buya sese. Tutashinda katika vita hivi. Tora baba buya sese. There is power in these weapons. Chinguru chino ase birwaniro. There is power in the weapons of the Lord. Chiro ase birwaniro byenya There sai. is power when we seek from the Lord. Chiro reka rotoko muliginya sai. Nataka nikuambie siku ya leo. Gango tebi gali tukonya. Nilikorwa somo nene. Yote yanatoka kwa Mungu. Nilikorwa somo nene. Tafuta kutoka kwa Mungu. Ebo yebirwaniro byesegi. Chifike vitu vyote vya vita. The weapon is prayer. Esira enene nogo saba. Tobeke sira ya masabo. Tobeke totwale amasabo. Tukiomba Mungu ekera twamusabire Nyasaye atatuelekeza kila kitu. Nabe gago twamwelekeo. Iwe ni nini? No ebe ne bakende Iwe ni maisha gani? Ebe na mbugi mabonde bwansi. Iwe ni watoto wetu. Ebe na bana baito. Iwe ni jamii zetu. Ebe ne chifamily chetu. Iwe ni makanisa yetu. Ebe ne chikanisa chetu. Tukimwomba Mungu ekera twamusabire Nyasaye. we become serious in prayer. Tobe abantu tomine ti asogo saba. There is power in prayer. Chinguru nchira ora There sogo is saba. power in carrying these Chinguru weapons. nchira ora sogo bogolie kerwanereke. Setani atatushinda. Setani tago tobua. Hana power yoyote. Abwa tinguru chinde chionsi. If we pray. Onya togo saba. If we kneel down and pray. Onya togo tugama inseto saba. If we seek the guidance kutoka kwa Mungu. Onya togo ligio bosami kurua senya Setani hata tukaribia. Saitani tago changena zetole. Tutakuwa washindi zaidi ya washindi. Kutoka baba buigo etani ya. Kwa hivyo kanisa letu. Asege kanisa yetu. Nataka kuhimiza asubuhi ya leo. Nataka kubatabia sema mbele. Huyu mfalme wa Israeli. Omoruoti wa Israeli. Alikuwa anaonywa na mtumishi wa Mungu. Igalenge koe wambo semia. Nasi leo tunaonya watumishi wa Mungu. Na intule aronko wanya tora basomba. Sisi ni watumishi wa Mungu. Intuna basomba banyasa. Tunaonya. Igo toko baonya. Let us warn one another. Tigato baonye. Totebe ngogo saba na kubwate chinguru. Tuseme ya kwamba maombi yako na nguvu. Tusiende tu na miili yetu. Tobasa ko wenda nemebere yetu. Tusiende na uchuzi wetu. Tobasa ko wenda nobo manyi wetu. Kuita abantu babera bamanyi mono. Unajua watu wamekuwa na ujuzi sana. Siku hizi abantu babera bamanyi mono. Siku hizi watu wana ujuzi sana. Lakini ndio kwa tena lingane lya so bwenge sana. Wacha nikuambie kwa hili neno atokonye. Wacha Mungu atusaidie. Nyasaye atokonye. Mungu atusaidie. Togende ne lingane lya Nyasaye. Twenda na neno la Mungu. Na ile abenkuba yaito. Ndilo itakuwa nguzo yetu. Na atokonye. Ndilo litatusaidia. Katika uchaguzi wa leo. Unaweza kuchaguliwa na bogo chorwa. Lakini pasipokuwa na hili neno. Lakini nyotobwa adiri ngine. Hautajua kile utafanya. Togo korak muno utakete. Na bogo tenoro lakini hautajua kile utafanya. Utasimama lakini hautajua cha kufanya. Ndio ndio kuwa na chinga kichiga. Ndio maana ninasema wakati huu. Itwa bana ba Nyasaye. Sisi kama watoto wa Mungu. Amalikayo musomo Nyasaye asombire. Ili andiko ambalo limesoma Mungu. Somera biyanga bagachora barai. Alitusomea kwamba walichagua viongozi. Bakawekewa maboko. Wakawekewa mikono. Bagatebu korega asiye chimesa. Wakaambiwa fanya hii kazi ya pesa. Na waliifanya. Na wakaifanya. Onye wasomera historia ya Philip. Kama umesoma historia ya Philip. Onye wasomera historia ya Stefano. Kama umesoma historia ya Stefano. Walifanya zaidi ya mitume. Baba koleta kuetani abo. Hata na wewe. Naonya naye. Uwe mwalimu wa Sunday school. Ayoro mwalimu wa Sunday school. Uwe kiongozi wa vijana. Obe nayo murai bwa barwani. Uwe kiongozi wa wazee. Obe nayo murai bwa Uwe kiongozi wa wamama. Obe nayo murai bwa bangine. Unaweza fanya zaidi ya viongozi wengine. Na babo kora gwetani buna barai bana. Na bora kore mirime mene gwetani ona basomba ba Nyasaye. Utafanya kazi zaidi hata viongozi. Inategemea vile you seek from God. Kwa buhati nganga kioko muligi Nyasaye ngania. Niache unamtafuta Mungu. What is the will of God in you? Mapenzi ya Mungu ndani yako ni yapi? Mungu anataka ufanye nini? Nyasaye ninki atake tokore. Ili usimame. Ligero tenene. Ekero kwebo ili ebirwaniro. Wakati umechifika sira. Igogo tenena. Utasimama. You stand firm. Ogo tenena imara. There is power in those weapons. Chinguru nchira rasa jisira. There is power in prayer. Chinguru nchira rasa ogo saba. Even there is power in leadership. Chinguru nchira rasa obora. Uwezi ukawa kiongozi ambaye hajui kila anafanya. Tokobo
Na Mungu ambaye amekuchagua yuko. Na Nyasaye uliogochorete no wale. You need to seek from God. No wenderete uligikorwa si Nyasaye. Uligikorwa somo nene. Tafuta kutoka kwa Mungu. Na Nyasaye na kuigorere. Na Mungu atakufungulia. Hii mambo tumefika siku hizi. Lakini tuikira mangana matukai. Unapata watu wanaenda vikundi. Tutageta abantu bagenda babere batatu bane batatu. Wish yaye. Kila mtu wako na yake ndani yake. Hata mkikumbuka vizuri. No nyamoko igora moko nyora buyaiga. Samani. Alikale. Mapema kidogo kanisa zetu. Alikana asichi kanisa jeito. Mtuare wakora these things of secret parrot. Mtuare wakora binte biga bya secret parrot yani watu walikuja wanasema wangapi wanapenda fulani. Abantu tuwale ko imokia maboko igora. Watu wanainua mikono tu. Umuntu getu tu imokia maboko igora. Na hiyo inakwisa. Naanda yaera. Na uongozi unaendelea. No bora ibwage na kanisa linachawa na roho. Kanisa yaichorwa no muika. Lakini siku hizi kolenda matukaya. Tunaenda secret parrot. Igotoko genda bochori bwabo bisi. Tunachagua. Tuachora. Na tena hakuna hata Roho Mtakatifu. Na ndio ntobwate na nyono muikomo. What does it mean now? Inkibone mimi. Inatuonyesha nini? Inkiego tuorokia. Hakuna maombi. Ngagosaba nkoi. Wacha tuombe. Tigatosabe. Abana ba Nyasaye. Watoto wa Mungu. Wacha tuombe. Tigatosabe. Ombea viongozi. Ombea mchungaji. Sabera barai. Ombea viongozi wenu. Ombea hata executive. Sabera executive. Ombea hata wilaya. Sabera wilaya. Ili Mungu awaongoze. Tigaranya sabarai. Awaonyeshe njia ya kupitia. Aborokerie njira yo bagwetera. Tusipite njia ambayo tunaenda kupotea. Tobasa gwetera njira to tupitie njia ya kufaulu. Titobasa gwetera njira. Neba nabarai tu achore executive. Ikiwa ni viongozi tulio. Goikatoba sabere. Lazima tuwaombe. Lazima tuwaombe. Goikatoba sabere. Egere Nyasaye aborokie njira. Niposa Mungu awaonyeshe njia. The right way to pass through. Njia nzuri ya kupita. Viongozi wa assembly. Omorai bwechi assembly. Tuwaombe. Toba sabere. Mungu awaonyeshe. Nyasaye aborokere. The right way to pass. Enchera engia ba. Viongozi wa wilaya. Abarai be wilaya. Tuombe. Tigatoba sabere. Mungu atuonyeshe. Nyasaye aborokere. The right way to pass. Enchera engia ba. Tusiende na hekima zetu. Titoba sakona no bongaini wetu. Bongaini wetu ambao watokonya. Hekima yetu haitatusaidia. Nimeona viongozi wengi sana. Omanya tabarai abangi. Wanatumia hekima zao. Ibago tumia bongaini bwao. Wanatumia maarifa yao. Batumia okomanya kwao. Hautashinda. Toko ba mobui. Mfalme wa Waisraeli. Omoruoti wa Waisraeli. Akatafuta kutoka kwa mtu wa Mungu. Akalijia kurua somo anamuuliza ni njia gani nzuri. Amuorokera line njia. Anaweza kupitia. Yara hanyale gwetera. Na hii leo na tuhimisane na sisi. Na lero tigatoya na nomo yoiga. Tutafute njia nzuri ya kupitia. Ncherengia yo gwetera. Tutafute njia ya kufaulu. Toligie ncherengia yo ko. Njia ambayo Mungu ametuonyesha. Encherelinya saa tuorokiria. Tutakuwa washindi. Ligera to baba. Na zaidi ya washindi. Wetani ababu. Na Mungu awabariki sana. Na tuombe hilo neno. Baba Mwenyezi Mungu, katika utatu utakatifu, tunajua wewe ni Mungu muumba. Wakati tumekuja mbele zako, tumeambiwa tufanye uchaguzi. Nimeomba ya kwamba Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu saidie hili kanisa. Saidie kanisa la Nyamataro. Wanapochagua Bwana, wachague katika roho. Na wale viongozi watachaguliwa. Mungu wasaidie. Mungu waongoze na uwaonyeshe njia nzuri ambayo watapitia ili waweze kuwa washindi katika neno lako na katika uongozi wao. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Asante sana. Ilikuwa niwasomee kifungo hicho niwaongoze. Igona aliko basomera ekifungo kimndwaro mbarae. Inga we need to find a better way to pass. Hii mambo ya uchaguzi inaleta utatanifu makanisani. Mpaka watu wanapitana kabisa. Uchoyo unaingia kanisani. Mambo ya ulimwengu yameingia kanisani. This one cannot help. This one cannot help. Tunataka tuchague viongozi na roho. Na tuwapende. Na tuwapatie kazi ya kufanya. Na Mungu awasaidie. Na sisi wala ambao tunaongozwa. Tuwatii viongozi wetu. Kwa sababu sisi ndio tunawachagua. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Tunapoelekea katika hii kipindi cha uongozi, Mungu atusaidie. Mungu atuongoze. Amen. Amen.
Tasema machache sana tena. Tiankwana nande makeiga. Kwa sababu kuna kanisa ingine nakimbia. Ekiagara ngoenda na se kanisa yende. Uchaguzi wetu unafuatana na hii katiba. Oborai obocholi bwito ni goko bwatekana ne constitution. Constitution ya PH Kenya. Neli chiko ya PH Kenya. Na hii constitution ni ya 1998. Neli chikeliga lile mwaka 1998. Kumefanywa amendment kidogo sana. Tuakoliro bonchorelia abokeigo ime. Wachungaji wote walienda pale mission. Abasombaye banyasaye bakaenda ali mission. Wakapatisa kitu kidogo, vipengele vidogo sana. Bakaonchorelia bintu gete bikeiga. Lakini vipengele haviwezi kuathiri uchaguzi wetu. Kulende ogonchorelia okuti kokonyara kobako ogonchorelia obocholi bwito. Itaendelea vile ilikuwa inaendelea. Na baba kogendera buna bwale kogenderera. Kwa hivyo siku ya leo asego litukolia lero tutaenenda na hii katiba. Igotoko genda moneli chikeli. Na Mungu atusaidie. No monena atoko. Na Mungu akusaidie na wewe. No monena akokonya naye. Uchague kiongozi ambayo roho wako ameona ni mzuri atamuongoza. Ochalo umuntu kolengana nebuno moiko okoraire ngo na rai. Yani intaite gukwananga ntochora abantu asinge nchiyo binyoro buna asande bagokora. Tusichague watu kulingana na uko ama vile ambavyo wengine wanafanya. Tusichague watu kwa sababu mtu ako na mali. Tito basako choro monte kiagarara na bwate enibo. Tusichague mtu kwa sababu ako na usemi mwingi sana. Tito basako choro monte kiagarara na bwate usemi bonge sana. Tunataka kuchagua viongozi ambao wataongoza kanisa kulingana na hii katiba. Otataka tako chora abantu bararaye kanisa yekolengana nelichiko. Sasa bono kulingana na uchaguzi huu kolengana na obocholi obo mtu ambaye atachaguliwa omuntu ogochorwa. I want to say this. Ndagete kokwana iga. Hii maneno tumeyasoma kila wakati. Amangana ya tuwayasomire kila chingaki. Saidie Tresala. Saidie hiyo report yetu. Kila wakati tumesimama na kufundisha. Kila bino na tena nire nkworokereria. Kulingana na article 6. Kolengana ne gipengera gya gatano na limo. Na article 7. Na sana ibere. Sinatuongoza vile tutajagua viongozi wa maassembly. Igo bigo torabu na torachole abarai aseji assembly. Na kitabu cha Tito. Ne kitabu gya Tito. Mlango ni wa kwanza. Eyemo. Ukisoma 5 hadi 9 kwa kusoma isana goika kianda inatuelekeza. Iko kego to mwelekeo. Paulo anamwambia Tito. Paulo agotebi Tito. Nimekuacha hapo Kirete. Na agotigira hapo Kirete. Ili utimise yale ambayo yalibaki. Digero ikirani ali atigarete. Uchague viongozi. Ochora barai. Kutoka kila sehemu. Korukirase. Wala ambao balia wataongoza kanisa. Baranyale korae kanisa. Tena akasema au viongozi characteristics sawa. Bagateba nga abarai abo. Yani tabia sawa. Chimbwa chiabo. Acts 6:3-6. Gochakira isana. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Okokona kwa batomwa. 6:3 mpaka 6. Isana nemo isato goika isana nemo. Kitabu cha 1 Timothy. Kitabu kia Timotheo yelitangani. Chapter 3. Isato 1-13. Mungu ikakomina isato. Yote yanapatikana hapo. Ayonsi pino agotoka. For one to be eligible ligano monto abomo oyora choro. For this election, asa obochori oboiga. He or she must be goikabe a full registered member of the church. Goikabe registered member ye kanisa. He must be a member above 2 years. Goikabe omonto abeira ase kanisa yigoetanie miaka ebere. Huyo ndio anachaguliwa. Oyinero gochoro. Usichague mtu ambaye amekucha chana. Toto basa gochoro monto ochete igoro. Hata ingagwacha anaongea katika ndimi. Nonyo gokuwa nase jime. Biblia inasema Biblia goteba anaweza anguka. Na bakogwa. Anaweza anguka. Na bakogwa. Kwa sehemu ya vijana asensemo ya baruani tunaweza chagua mtu ambaye ako na miaka 16 na kuendelea. Na batoko choro monto bwate miaka 15 nomo na kuendelea. Na hiyo inategemea na hali ya kanisa. Ne yige ko bwati nganga kie kaniseri. Kuna kanisa ndogo, chikanisa nchiroro chinge. Kuna kanisa simeanzishwa. Chinkanisa nchiroro chia cha. Na hayo makanisa lazima tuyachari. Ne chikanisa ejiko ikato chibeke maanani. Any person to be elected, he should be a person who attends all services.
faithful in matters of spiritual activities. He also must portray a holy living, refraining from acts of sinful nature. Like, I can mention them because they are there, like sexual immorality, impurity. There are so many. Wacha nisome kwa Kiingereza wanaelewa. Impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, fits of rage, discord, selfish ambition, factions, envy, drunkenness, orgies, and the like. Galatians 5:19-21. Abagalatia isano ikumena isana isatogo ikamera ongebere na yemo. Must be free from extramarital. Lazima awe mtu ambaye kama ni mzee awe na mwanamke mmoja. Omusacha obwato mukungu omoyomo no mukungu obwato omusacha yo. Exactly. Watu wamerusa swali hiyo ni kawaida siku hizi. Oiga bantu babolia maswali ya matuka ya lero iga. Tuagambire hivi now of the same. Another one must practice the PhD standard of faith. Goika abe mo PhD ndani. Sound speech. Obwata okwana okuya. That cannot be condemned. Olia tanyale kugambibwa. That is contrary. Etali mamincha. Is contrary part may not be ashamed, having no evil being in him. If married, the marriage must be recognized. As married and monogamous with certification. The individual must be able to take care of his family. Must strive to live in harmony with all people. And in the church. And the pastor. And he should also be hostable. Holy. Sober. And regular supporter of the church. Ichi tithing. Mtu ambaye anatoa fungo la 10 kamili. Must have been baptized in water by full immersion. Na mengine mengi. Hayo ndio yatatusaidia ili tuchague viongozi ambao watasaidia kanisa. I have witnessed. Nimeenda mahali kufanya uchaguzi huu. Kanisa linachua mtu vizuri sana. Inachua huyu mtu sio mtu ambaye anajisimamia. Mpaka pasta wakati mwingine anatueleza huyu mtu alishikwa na hii na hii na hii. Tukimuita tunamuochi kidogo. Anakubali. Tukiingia kwa uchaguzi. Kanisa linasema huyo ndio tunataka. Sichui Nyamataro. Mungu atusaidie. Atuelekeze. Atuonyeshe njia. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana. Kwa sababu ya hiyo, nataka kumleta pastor kwanza. Wa station. Atuombee. Mutoe sadaka. Tuingie kwa uchaguzi. We are short and clear that way. Mchungaji karibu.
Amen. Asanteni sana secretary wetu wa wilaya. Bwana akubariki sana kwa sababu ya kutupeleka katika hiki kipindi. Amen. Amen. Nataka kwa sababu tunaendelea, ni vizuri tutoe sadaka zetu pamoja na fungu zetu ili tukaweze kumtumikia Mungu katika madhabahu haya. So hatuendi kuimba. Tunaomba kama umepata bahasha yako, nitaomba tu, alafu ndio tuweze kwenda kutoa. Muumba mbingu na nchi, mfalme mwenye uwezo na mamlaka, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni baba yetu, nasi tukiwa watoto wako. Umetupa neema kuwa katika nyumba yako siku ya leo. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambaye ameweza kutuzungumzia. Namwombea baraka zako Bwana zikaweze kuwa juu ya maisha yake. Na zaidi ya sasa tunaomba kama kanisa utusaidie tukaweze kuenda katika njia yako. Tukaweze kuwa tunatafuta uzauri kutoka kwako, ndio tuweze kufaulu katika chochote tunachofanya. Jina la Baba litukuzwe na libarikiwe milele yote, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na imefika wakati tunapoenda kukuabudu katika matoleo yetu, sadaka pamoja na saka. Tuomba Bwana ukabariki kila mmoja ambaye anaenda kuhusika katika ibada hii maalum, na sifa na utukufu kapate kukurudia kwa kweli Bwana. Uinuliwe na utukuzwe milele yote, maana unaweza, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. So naomba tulete tu, inabidi muweke wimbo tukiendelea kutoa sadaka zetu. Wabariki sana tunapokuja tu. Amen. Kuja tu haraka haraka maana hatuna muda. Mnakuja tu haraka haraka tuweze. Wale ambao mko kanisa la juu mnaweka hapo kwa hivyo vikafu viko hapo juu. Bwana wabariki kabisa mnapotoa. Hawa ambao mko hapa chini mnakuja tu hapa mbele. Bwana wabariki sana mnapotoa. Neema ya Bwana iwatoshe. Amen. Barikiwa kabisa. Barikiwa kabisa mnapokuja. Unapokuja kutoa sadaka. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema. Bwana akupiganie, Bwana akuonekanie. Na unapokuja kutoa sadaka ni vizuri kama uko na simu ni vizuri kubeba simu yako ukitembea kuja mbele. Ndio inakuwa vizuri. Unakuja tu hivyo mbele. Unakuja tu hivyo mbele. Unakuja tu hivyo mbele. Asanteni sana kwa kutoa. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki mnapotoa kwa jina la Yesu. Mbia mwana mnapotoa, neema ya Bwana watoshe. Mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Barikiwa kabisa, barikiwa kabisa. Barikiwa kabisa. Bwana wabariki mnapotoa. Bwana wabariki mnapotoa. Bwana wabariki mnapotoa tafadhali. Neema ya Bwana watoshe mnapotoa. Neema ya Bwana watoshe. Ni vizuri kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kumtumikia Mungu kwa kutoa sadaka zako katika nyumba ya Bwana. Maana katika njia hiyo unafanya ibada kukamilika. Tunapohubiriwa, tunaponenewa neno la Bwana na watumishi wa Mungu, tunapofika kipindi cha kutoa, unapotoa unasema amen kwa kutoa, na katika njia hiyo Bwana anakubariki na kukutendea mema. Bwana wabariki sana mnapotoa. Bwana wabariki sana mnapotoa. Neema ya Bwana iwatoshe. Bwana waonekanie. Bwana wafunike na damu ya Kristo. Bwana akakutane pamoja na mahitaji yenu. Bwana awabariki mnapoingia, awabariki mnapotoka. Bwana akawaponya magonjwa yenu yote kupitia ibada hii, na jina la Bwana liweze kutukuzwa milele. Amen. Baba nakushukuru mara nyingine tena kwa wema wako. Wewe ni Mungu wa upendo mwingi. Kwa sababu ukapenda ulimwengu, ukatupenda sisi hata ukamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote amwamini asipotee. Na nakushukuru kwa sababu umetupa neema ya kutoa. Na ni asante kwa sababu tunapotoa si hasara, ni njia moja ya kupokea baraka kutoka kwako. Na ninaomba kwamba miguu yetu pamoja na mikono yetu imeweza kunyoshwa kutoa sadaka mahali hapa. Miguu imetulete mpaka mbele kwa madhabahu. Naomba ukabariki kila mmoja ambaye amehusika kwa jambo hili. Ukatubariki, ukatuongezee Bwana wa majeshi, maana wewe ndiye chanzo ya baraka zetu. Na tunapotoa
ni njia moja ya kuitikia na kusema kwamba kweli vyote tuko navyo vimetokana na wewe. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Bariki kila mmoja, inua kila mmoja. Kemea yule mharibifu, yule wa kuharibu kazi ya mikono yetu. Bwana, kupitia matoleo haya ukasababishe watu wakaweza kufurahia, wengine wapate uponyaji katika maisha yao, wengine wapate uponyaji katika maisha ya kiroho, wengine wapate uponyaji katika maisha ya kijamii, wengine wapate uponyaji hata katika biashara zao, maana wewe ni Mungu ambaye unayetubariki. Jina la Baba litukuzwe na libarikiwe milele yote. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wale watoto mko pale juu, abana walimo lego lali. We. Baria. Bari. Ndigere liori. Ndorero iyo mwana oyo nza mabwo iyo. Oyo, aye. Iga atari mino. Na mwesire. Bwana awabariki sana. Nataka niweze kushuka jini tena nimlete secretary aweze kutuendeleza kutoka hapa. Amen. Karibu sana baba. Amen. Kwa heshima kubwa, mnaona naenda haraka kwa sababu I'm learning to another church, lazima ni hand over ndio niende. Lakini kwa heshima kubwa nataka kuona ile kamati yetu ambayo wamekuwa viongozi, tuivunje hiyo kamati kirasmi ndio tuanze ingine. Wengine wanapenda sana eti nitangaze nimeivunja ili wasionekane mbele. Makanisa mengine wananiambia hivyo. Sijui na nyinyi ni hivyo? Si viongozi wache waseme hai wakae. Haya viongozi wetu wala ambao mmeongoza. Nataka kuona secretary, treasurer, deacon. Nataka kumuona kiongozi wa wamama, kiongozi wa vijana, kiongozi wa wazee na lay people wote wakicha hapa mbele. Wamefanya kazi na sisi hii miaka yote 2 na Mungu amewasaidia. Wameendesha kanisa mahali imefika, ni watu wa heshima sana. Wache wakuche mbele. Tafadhali. Chwango nenda barai baitu. Konye na inche mnyoke bwangu. Tawe ni uminto. Konye na inche mnyoke bwangu. Asante sana. Ndio hawa tu. Kiongozi wa wamama ameenda wapi? Kiongozi wa vijana amefika? Alafu treasurer lako wapi? Anakuja? Yeah. So secretary hayuko. Secretary yuko? Hayuko, nimeambiwa secretary hayuko. Nataka kusema kwamba kabisa nimewatolea kofia kwa kazi ambao mmefanya katika kanisa hili. Hata hii miaka 2 mmechaguliwa, kuna mabadiliko kubwa. Hata nilitembea nikaona mabadiliko kubwa. Kwa hivyo wamefanya kazi nzuri, lazima tuwapatie makofi. Wapatie makofi mazuri. Wacha niwapatie waseme hai, wasimame vile walivyo, ndio tufunje kamati. Kwa sababu ni viongozi wetu na Mungu amewasaidia, wamesaidiana na pastor mpaka wakati huu. Tafadhali tusalamie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biamara somo nene. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ushirikiano tumekuwa pamoja na nyinyi aswa vijana kwa miaka 2, na nashukuru sana. Nawaombea mema na tushirikiane katika uchaguzi, kanisa lisonge mbele. Amen. Mungu abariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nkorera igaingi kyabekebe. Yesu no muya Yesu bweka. Amen. Twakorire egasi ye miaka 2 bono. Nyasaye tokonyire twabwateranire. Twanyakorire egasi etari yaito. Nyore mutarengo ntware kobororo. Lakini okwa mwarengo na kikiagerete twachoretwe. Na ende tuasabire nga Nyasaye uri okurwe viongozi kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu atuwezeshe tuweze kuchagua viongozi ambao wataongoza tena miaka ingine ijayo katika jina la Kristo Yesu. Amen. Mimi nilikuwa lay person, kwa saa hii niko mahali hapa. Mbarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko naoma lakini nitaongea mtasikia. Kwa majina mimi naitwa Mark Ariga, ni kiongozi wa wazee MD wa kanisa hili. Tumefanya kazi vile wenzetu wamesema kwa miaka 2. Tunawashukuru na tunaomba uchaguzi mwema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi naitwa Dorcas Nyamali Mwekasina mwenye anatoka sasa. Amen. Nasema asante sana kwa sababu tumesikiliana kazi katika miaka hii 2 na naomba tena mwenye mnachagua waongoze kwa miaka 2 vizuri. Asanteni. Amen. Bia mura somo nene. Bwana Yesu asifiwe. Nje Mark Nyang'au. Tete kubana ni bia mono. Ase chikura mwatu wakerete 2 years ago. Twabwateranire. Itokwenda sobochori na liko sabatia Nyasaye ogwanja kwae goikerane. Kenya sabatseni. Amen. Amen. Asante sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tulitumwa hapa na wilaya na executive na kutupea mamlaka tuweze kufanya uchaguzi, na kwa hiyo mamlaka sasa tunabudi kusema ya kwamba wamefanya kazi nzuri, lakini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeifunja hii kamati ili mkaweze kuchagua kamati nyingine, na Mungu awabariki sana. God bless you so much. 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 Sasa tumeifunja hiyo kamati kirasmi, tunataka tufanye uchaguzi. Kabla nimpatie treasurer wangu aendeshe hiki kipindi, kuna kitu nataka niwaambie kidogo tu. Kuna kitu nataka niwaambie tu kidogo tu, nataka kusoma hapa. Kwa uongozi, there is that we call uncomfortable truth. Life in leadership. Kitu nataka kuambia, you can't make everyone happy katika uongozi. Uongozi huo yoyote, uwezi ukafurahisha kila mtu. You cannot make everybody happy. But those people you have not made happy, love them. Wapende. Number 2, be okay with people who do not like you. Be okay with people who do not like you. Kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Ya 3, do not compare yourself with another leader. Be a leader because you are a leader. Ongoza kanisa kwa sababu umechaguliwa. Tafuta hekima kutoka kwa Mungu. Usiende ukaone mama Simuli alikuwa anafanya hivi akafaulu ama akaanguka. What you do, you learn, but you know how to pace your leadership. Kwa sababu kuna kitu unaweza ona huyu alifaulu, wewe ukikifanya uanguke. So seek the wisdom from God. Lastly and not least, do not despise anybody. Na usikemee mtu unapomuongoza kutoka mbele. Wewe ni mkubwa. Hata awe nani. Sekretari kwa nafasi hiyo. Na watu wa Nyamataro, Bwana asifiwe. Nilisema mimi naitwa Ombogo Harrison, mchungaji na secretary na treasurer wenu, but I want to promise also that together with the CD director, wengine wanakuja, I want to promise that we are going to do a good election here, a nice one, a fair one, a creditable one, a great one, honest. Bwana asifiwe. Kindly, na tusikizane. We are not going to bend vile mmesomewa, atuendi kando na hakuna kitu kingine tunafanya kando. So we want to be very honest na we want to do an election ile iko kisawasawa.
Iko register hapa. Iko register hapa for those ones who are going to vote. Tuta-arrange ourselves tukitumia register hii. Na kama wewe ni mmoja mwenye sheria ya uchaguzi imekushika, tafadhali just ukae kando, ama itakubidi uende juu, ukae viti vya juu. Kwa hivyo wenye watakaa chini hapa ni wale wako eligible to vote. Na kama uko juu na uko eligible to vote, kindly ukuje hapa chini. Mtaturuhusu hiyo milango tutafunga, alafu tuanze hii register iite watu, so that we arrange you as per your register of this church. Praise the Lord. Kabla hatujaanza kuita majina, wacha pia nipatie director wetu naye awasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo treasurer wetu wa district ametuarifu ya kwamba uchaguzi wetu utakuwa transparent na ya kwamba accountability, hivyo ndivyo itendeka siku ya leo, na neema ya Bwana itatutosha katika jina la Yesu. Kwa hivyo wale ambao wako kwa register, there are active members for wale ambao wanatoa fungu zao za 10 kulingana na sheria na kanuni yetu ya imani. Hao ndio watakao tuchagulia viongozi, na Mungu atatutenda mema katika jina la Yesu. Mengine secretary ya nena sitaweza kuyarudia kwa sababu hayo tunafuatilia ili tukeze kupata viongozi ambao watatupeleka katika viwango vingine katika kanisa letu la Nyamataro. Barikiweni sana. Amen. Ningeomba ya kwamba kabla hatujaingia katika uchaguzi, katika hilo yetu ya kwanza, tujipatie nafasi hapa katikati tafadhali. Those ones who are sitting here, tukaweze kujipatia nafasi hapa mpaka huko nyuma ikaweze kuwa blank. Wakati ambapo naita ndio tunaingia hapo. Please. Tujipatie viti hapa katikati. Hapa katikati tupatie nafasi. Kidogo tu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu nifungie mkono hivi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa makuu. Neno lako limepita kulingana na mapenzi yako. Mungu, imefika wakati tunataka kuanza uchaguzi. Tualika Roho wako mahala hapa. Tualika uwe nasi kwa njia ya kipekee. Tunakataa nguvu zote za giza. Tunakataa mambo ya kuinuka na kufanya uchaguzi uwe sio uchaguzi wa kisawasawa. Mungu, tuongoze tunapoanza. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen. Amen. Thank you, thank you. Tukaweze kuchingisha hapa. Ai, kaka. Bwana asifiwe. Nataka mkubali tuachie hii laini hivyo. Mtuachie kindly kwa jina la Yesu. Mkubali tu msonge pande hii. Naomba nifunge hapa. Na mlango tutafunga. We will close the doors. Allow us to do that. Na tusikizane tafadhali. Good, thank you. You can read. Allow me tukaweze
Nikikuita jina unakuja unaketi katika hizi viti kwenda juu. Alafu hapo ndio naanzia. Tukiliita jina lako unakuja pande hii. Unakuja hapa. Tukiita jina lako you just come over. Habel Molanga. Habel Molanga. Just come this way. Habel Nyagaka. Sijaona hao. Habel Molanga. Kaize kuketi hapa. Okay, Habel Nyagaka. Tuanzie hapa. Adrian Mbogani. Alice Mecha. Wapi hao wengine hawajakuja? Alikoka Kerubo. Tumesema Abel Mulanga. Tumesema Adriel Mbogani. Mogani. Alice Mecha. Alikoka Kerubo. Alikoka. Hamos Mogeni Nyakundi. Sijaona hao. Anastasia Onsase. Handru Ombui. Anita Kemto. Anita Kwamboka. Au amefika 10? Ama wengine wako absent? According to na wenye wako juu tafadhali tukese kuingia. Wamefika 10, number 11. Yes. Ana Kerubo, Ana Kodek, Ana Ngong, Anastasia Maliva, Ann M. Mukutu, Anthony Kevati, Arnold Mogeni, Adiet Mila, Aska Gisemba, Bavin Momanyi, Bernard Mokua, Bernard Mwangi, Benjamin Makori, Banlochas Kitonyo Mnyeri, Benfolio Wakori, Bilia Onzom, Bishop Kenneth Ogaro, Pressings Adasa, Pressings Mbongani, Boniface Omboga, Brenda Chen, Britney Kwamboka M, Karen Kemuma, Karen Ongesa, Karen Thomas, Karnael Nyamongo, Caro Bosbori, Caro Magoma, Caroline Matagaro, Caroline Ogamba, and Catherine Gesare. Sikia tu jina unasimama unaenda huko. Catherine Mora, Catherine Okoki, Celestina Asiago, Charles Manyange, Charles Nyambane, Charles Ogero, Charles Osoro, Christine Viyaki, Christine Mokaya, Christine Molanga, Christine Mueni, Christine Ngoge, Christine Nyabuga, Clara Sote, Collins Langat, yes. Concepta Sakwa, Cynthia Kwofa, Cyprian Mukua, Cyprian Mura, Damakrin Nyamongo, Damaris D. Nyagwara, Damaris Kumba, Damaris Kwamboka, Dan Kingoina, Daniel Makori, David Lepo Kimuge, David Nyaveri, Deborah Malia Moruli, Deborah Mwangi, Dennis Ayunga Nyabuto, Dennis Onjoke, Dennis Ongeza, Dennis Olang, Dina Mawawa, Divina Msongoi, Divina Tabi, Dorfin Mosoti, Dorka Tabita, Dorcas Barongo, Dorcas Mokua, Dorcas Nyamari, Douglas Ogero, Duncan Mayeka Onjonga. Ebeneza Emmanuel Joash, Edna Nyakwara, Elias Asila Pasta, Elizabeth Agogo, Elizabeth Okeri, Elmelda Jomo, Emily Kwamboka, Emmanuel Okoki, Enoch Akunga,
El Kimbogani, Esther James Simba, Esther Kerama, Esther Moses, Eunice Kerubo Onjonga, Eunice Olwa, Yunke Okari, Evans Gichana, Evans Masese, Evans Mogire, Efrin James, Efrin Gichana, Efrin Kemuto, Efrin Nyanchama, Efrin Nyangau, Everin Akoth, Efrin Maeri, and Ezra Nyagaka. Ezra Ombui, Faith Pressings Otieno, Faith Kwamboka Mokua, Faith Mecha, Faith Mokeira, Faith Mokua, Faith Molanga, Faith Mukanzi, Faith Enemy Chira, Faith Nyaviage Mokua, Verex Mairura, Florence Agura Matu, Florence Kemuto, Florence Momanyi, Florence Ondara, Francis Makori, Francis Juvenaris. Frank Moseti Akunga, Fred Nyamari, Frederick Okoki, Frida Onganga, Gifton Omambia, Gifton Omari Nyarangi, Gifton Juvinaris, Gilbert Ondinga, Gladys Kwamboka, Gladys Mogendi, Gladys Labuto, Gladys Shalon, Gloria Mark, Grace Bosfori, Grace Makori, Grace Omambia, Girfins Omambia, Hadassah James Okeri, Happiness Bosfori, Happiness Okeri, Erin Kemuma, Erin Mokua, Erin Mukanzi, Early Moruli, Immaculate Odhiambo, Hidad Omoyo, Irene Mark, Irene Nyaveri, Irene Omwenga, Isaac Isaiah Tabi, Isabella Morira, Isaiah Omoyo, Ivan Akunga, Jabez Mark, Jacinta Anyango Akero, Jacqueline Kennedy, Jacqueline Kwamboka, Jacqueline Moige, Jacqueline N. George, Jacqueline Nyagaka, Jackson Avere, Jackson Momanyi, Jackson Nyakundi, and Chakobo Asuma. Tafadhali sisi tukaendelea kusonga hivi. We create nafasi na hii Lord kaize kuingia. Tukeze kwenda huko. Aha. Asante. 174. Tusonge tena. Jacob Momanyi Kodek. Let's kindly. Jacob Momanyi kindly. James Abuga, James Eniokari, James Okechi, James Simba, Jane Katanu Kalita, Jane Kemuto, Jane Nyachaki, Jane Nyanchama, Janet Dennis, Janet Gijana, Janet Kisukia, Janet Vinaris, Chavet Ogamba, Jared Momanyi, Jason Vosire Mokua, Chazen Ombati, Jaden Okoki, Jaden Ombati, Jedidia K. Nyabuto, Jemima Munge, Jennifer Mora, Jelia Mokaya, Jerubal Suleiman, Jessica Samuel, Joan Mwango, Job Nyanumba Mola. Joel Okumu, John Makori, John Mbaka, Johnston Mwimbi, Joseph Nyandoma, Joseph Okeri, Josephat Ombati, Josephat Atuya, Josephine Karasi, Josephine Kemuto, Josephine Nyarangi, Joshua Nyagaka, Joshua Enoch Joash, Joshua Monari Bosire, Joshua Nyanumba Mokua, Josephine Boyani, Joy Kemuto. Joy Omambia, Joyce Kerubo Mbaka, Joyce Yondek, Judith Kwamboka, Judith Macarius, Judy Benny, Judy Beldot Onyanja, Judy Tom, Judith Nyabonyi, Judith Nyakundi, Jurian Osinde, Jurius Barongo, Justin Ongaki, Kat Akinyi,
Kelvin Nyaveri, Keva Labuto, Ranek Osinde, Renzia Mongina Mungare, Lewis Moruli, Lilian Omwanza, Rinet Motanya, Rinet Ongeri, Rista Bosibori Omariba, Lisfanis Mokeira, Ruzi Getabu Gisore, Rusi Kerubo, Rus Makori, Rus Nyairo, Lydia Mora Josh, Lydia Onyanja, Lydia Kemuto, Lydia Kwamboka, Lydia Mogeni, Magadarin Chemer, Makarias Bosire, Marcela Nyamongo, Margaret Akunga, Margaret Nyaveta, Margaret Nyanchoka, Margaret Nyabuari, Margaret Ogero, Marion Kemuto, Mark Ariga Nyakundi. Marco Nyangau, Max Samuel, Mother Mkutu, Martin Munge, Mary Arwoch Auma, Mary Bundi, Mary Mongina, Mary Mora Akunga, Mary N. Obwoge, Mary Nyagaka, Mary Nyamasora, Mayarin Nyaboke Nyamari, Marvin Nyaboke, Mataras Mokua, Matthew Nyamari, Maureen Nyamwesi, Meren Kemuto, Mercy Omambia, Mercy Silas, Mercy Chared, Meshach Meja, Meshach Gamba, Meshach Swanyamokua, Millicent Kerubo, Movat Okeri, Moses Okechi, Moses Ongesa, Nancy Manyara, Nancy Nyanjama, Daniel Moranga, Naomi Matoke, Naomi Nyabate, Naomi Nyabuto, Natiniwa M, Neema Dorcas Choash, Nemaya Ukari, Mary Kemuto, Neri Nyakundi, Nelson Misiani, Nelson Osongo, Obed Nyamache, Obed Okech, Alpha Momanyi, Onsongo Onsom. Omwenyo Nyakundi, Orwenyo Nyakundi, Owen Tony, Bamera Kemuto Keva, Baskaria Nyangate, Pas David Nyamweya, Por Okoki, Bor Onyego, Peter Nyangares, Peter Okeri, Peter Okoki, Peter Tabi, VP Mark, Phyllis Mose, Rachel Nyawoke Nyabuto, Rebecca Obiri, Ruben Kenyanya, Reverend Churias Ochengo, Rhoda Mbego, Richard Orenge, Robina Magoma, Robina Mayora, Robina Nyamoita Nyarangi, Rogers Mosoti Gichana, Rose Abuga, Rose Onyego, Rose Kwamboka Mecha, Rose Nyambeki Sambura, Rose Nyanchama, Rosary Nyandoma, Rosemary Omambia, Ruth Wasibori, Ruth Mora, Ruth Nyanduko, Ruth Okechi, Ruth Dabi, Sabera Nyakundi, Sabina Nyangares, Sarome Kemuma Nyarangi, Sarome Makori, Sarome Mekenye, Salome Michieka, Samuel Bosire, Samuel Okari, Zandra Okari. Saskia Terry Nyakundi, Scholastica Kivagendi, Sela Maiteka, Shadra Kamecha, Sharon Mariva, Sheila Mokaya, Sheila Lijad, Sylvia Nyanjama, Sofia Kerubo, Sofia Kemuma Hantoni, Stella Kingoina, Stella Marisi Ochengo, Stella Osinde, Steve Mark, Susan Akunga, Susan Ondora, Sylvia M. Nyagaka, Sylvia N. Otieno, Sylvia Nyaga, Sylvia Kwamboka, Sylvia N. Ocheng, Teresa Isabella Pasta, Teresa Mokora, Teresa Mora Ondim, Terry Omambia, Theophilus Silas, Deovin Nyaboke, Timothy Mecha, Trusilla Asuma, Trusilla Onyango,
Ven Manua, Veronica Atambo, Veronica Gesale, Veronica Mbaka, Victor Ochiengo Otieng, Victor Ochengo, Vincent Azuma Pasta, Vincent Karasi, Vincent Mokua Oigo, Vincent O Nyakundi, Vivian Mokua, Wilfred Isaboke Pasta, Wilfred Maiteka, Wilkista Marita. Wycliffe Mayeka, Yunke Kerubo, Vion Aruda, Zakaria Onyango, Zeva Molanga, Zbora Wasibori Lagira, and Zbola Kemuto. Listi yangu imefika hapo. Aha. Nani akusikia jina lake? Pande hii. Bwana asifiwe. Kama hujaitwa, hebu tusongee pande hii. Kwanza tujue ni kwa nini haukuitwa. Tutoke hapo hivi, tukuje huko. Tuende hapo. Kindly, tafadhali tu. Anchae. Gendali. Abu. Asini inigo. Jenny Kemunto. Kama iko, hebu check Jenny Kemunto, ukae mami. Ntokuanje to mungina. Tuacha igo bochori ngora igo. Ntobu atmanga na matambe. Maukoro. Biore. Nkwarangerigwa. Turaigwa. Turaigurie tari opi. Tugende bona angari. Tugende angari ese pastari. Tugende guchio ali. Tugende guchio. Nani yule tena jina lako alikusikia? Ulisikia jina lako? Nasaka watu watoke pande hii kama uliitwa jina lako, tuende hapa. Na kama hatujakuita, tuende pale. Tuende hapo. Ndio tujue kwa nini wewe hukuitwa. Jeni ke mtu wako? Na ole maiga.
kuna wengine. Kuna wengine. Huyu ni dadi ama ni wa mami? Si unajua kuna watoto wa dadi na kuna watoto wa mami. Aha, huyu ni wa mami. Nani ile mtoto under age? Ndio hiyo, hao ndio nataka kuangalia. Those under age. Aha. Director, you have counted the number. Umehesabu hiyo namba? Umehesabu hiyo namba? Nataka hiyo mlango ufunge. Ufunge na hakuna mtu anaingia hapo kabla hujaniambia. Let's agree. Tunasikizana? Kindly. Mtu asiingie kabla hujaniambia. Wewe ingia upige kura kama huko nini. Funga hiyo mlango. Na kindly, hakuna mtu anaingia kabla hujaniambia. Mtu asiingie hapo ndani kabla hamjaniambia. So tunataka tuanze. Hii ni deacon. We want to start. Tukaweze kiti cha deacon. Sanduku iko hapa. Ukipewa kadi utaingiza hapa ndani, utaandika, alafu utalete hapa. Na materials hapa ya deacon. So tutakupea, then we are going to vote for the deacon of your choice.
Bwana asifiwe. Nataka tukubaliane hivi. Tunataka tuhesabu, tumewekea kila mtu kulingana na vile tumeona. Lakini tena tunataka iwe wazi. Isn't it? Iwe wazi. Tuanzie Joshua Nyagaka. Hiyo ya Joshua Nyagaka. Joshua, where are you? Joshua, where are you? Joshua Nyagaka. Kindly, kuja tu. Just come. Eight, 39, 40. So before we confirm this, you are Joshua Nyagaka. Can you clarify? Vile unasimama hivi. Fanya tu haraka haraka ukiziangalia utupe hapa. Unageuza jina lako. Yeah, see whether it is your name. Ngapi? 40. So this is what we can see. Just have a seat. Alafu tuko na Ogero. Ogero sijui ni yupi. Hii ni moja. According to what we have here. Tuko na Isabella Nyakundi. We have 1. Tuko mwenye anaitwa Mark Nyakundi. Kindly come over. Mark Nyakundi, Mark Ariga, Mark come. Aha. Ni ile tuna confirm na wewe uangalie usije useme haikuwa hivyo. Sawa. We also have the one easy ziko the 3 1 2 3, that is Mark Ariga, Mark yeah, is the same. Alafu tumekataa hizi zimeandikwa Mark. Zimeandikwa Mark. Hizo na kuna ingine hapa plain. Hizo tumezikataa. Iko Bosire 1. Na nimesema Isabella 1, nimesema Ogero 1. Aha. Hizo spoiled ones ndio hizo ni ngapi hiyo? The 5. 1 2 3 4 5 6. Aha. Kuna zenye zimebaki bado hatujamaliza. Na huyu anaitwa Mark Nyang'au. Ukuje badala ya kurudia tena, just come over. Mark Nyang'au
Just come here. Taka usimame hapo. Unaangalia vile zinaenda. Ndio hizo. Lakini ni vizuri unamuonyesha jina ukiweka ndani. Thank you. $31, $32, $33, $34, $35, $36, $37, $38, $39, $40, $41, $42, $43, $44, $45, $46, $47, $48, $14, Hatujatangaza mshindi tafadhali. Hatujatangaza mshindi bado. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3. Well, ebu soma, ebu wasomee hiyo director vile iko. Matokeo jinsi ambavyo yametokea katika kiti cha semazi mkuu kwa kanisa. Kuna wale ambao wamepata kula moja moja, Fosile Ogero na Isabella Nyakundi. Alafu sasa kuna yule ambaye anaitwa Mark Ariga amepata kula 3. Zile ambazo zimekuwa spoiled ni kula 6 na Joshua amechukua kula 40 na Mark Nyang'au hakuna kula 103. Aha. Kwa hivyo kulingana na vile iko, kwa hivyo kiti cha Deacon ni Mark Nyang'au 103. Good, thank you. Tuende kwa kiti sasa. Kiti cha secretary. We want to go to the seat of secretary. Bring hizo nini zetu leta tafadhali. Secretary. Bwana asifiwe. It is the same. Lakini saa hii sitaki mwenye unatoka hapa unaenda kule. Mpaka tumalize tafadhali. Don't move from where you are.
Tusione mtu akitoka kiti ukienda huko unaenda kule, hapana. Tafadhali tuheshimiane. Kaa vile huko, na ukiandika na huyu unaweka kwa kikapu chetu. So you write, unaweka kwa kikapu. Tafadhali. Wapatie dakika moja hivi waandike. Movements no. Director haraka haraka. Kama umeandika sawa. Sawa. Haraka. Jua saa hii tumechukua muda sana. Tafadhali. Tuharakishe. Tore merani wangu. Ntandurire bikorore.
Patiana, patiana, patiana. Patiana. Patiana hapo, patiana hapo. Aha. Patiana hapo. Right, thank you. Right, thank you. Right. Patiana, patiana. Aha. Patiana, nani yule amebaki nyuma? Aha. Asante, patiana, patiana. Yes. Patiana hapo. Aha. Patiana. Patiana. Asante, patiana, patiana, nani ule? Patiana, patiana hapo haraka. Aha. Fanya hivi tafadhali. Muniruhusu. Muniruhusu mwaga hizi hapa chini. Muniruhusu.
Aha. Kuna kula hapa 3 ambazo siko spoiled. Mmoja kuandika jina, kuna mmoja ameandika jina moja. Spoiled ndio hizo. There are 3. There are 3 ambazo zimeharibika. Stella Kingoina. Stella Kingoina moja. And we have Joshua. Joshua naye moja. Aha. Wacha tukese kuhesabu za Jacqueline. Jacqueline. Mbogani. Mendika wengine Mbogani, wengine Nyagaka. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jacqueline, where are you? Come over. Jacqueline, where are you? Come over. Aha. Nasikia Ayuko. Sikia Ayuko ako nje kazi. $53, $54, $55, $56, $57, $58, $59, $60, $61, $62, $63, $64, $65, $66, $67, $68, $69, $70, $71, $72, $73, $74, $75, $76, 77, 78, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 93, 94, 95, 96, 88, 100, 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. That is the results kwa kiti cha secretary ni huyo. Tuko na spoil 3, tuko na Joshua 1, tuko na Stella Kingoina 1 na huyo Jacqueline Mbogani 149. Tukubalie tuingie kwa kipindi cha uchaguzi wa treasurer. Tutaanza vile tumefanya. Tutakupea na
Tuanzie hapo, tuanzie hapo, tuanzie hapo, tuanzie wewe na unafuata.
Kujeni. Weka chini, weka chini. We have Dorcas. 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 We have kupigana kwetu si damu na nyama. Sisi kupigana kwetu si damu na nyama. Bali ni juu ya falme na mamlaka, bali ni juu ya majeshi, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Sisi kupigana kwetu si damu na nyama. Sisi kupigana kwetu si Yes. Tuko tumemaliza hiyo ya treasurer. Spoil votes 3. Na hizo ingine tunahesabu. Tunahesabia Dorcas za Nyamali. Hesabu haraka haraka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 60
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hicho ni kiti cha treasurer. So nimesema spoiled 3 and then Dorcas Nyamari 150. So tuingie kiti cha women director. Kindly, women director.
Tresara uko wapi tafadhali? Dorcas Nyamali kuja mbele. Mahali popote ulipo tafadhali fanya bidii uje. Tresara nara? Oh ndoje na wale. Tresara anju. Nju aba moiseke buo yonde buo abea. Njigoche. Seka buo abea njigoche.
mama director wa kanisa letu la Nyamatalo. Naanza kuhesabu kwa kiti cha mama director. 1 2 3 4 5 6 7 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. That is Judy. 30. Tuko na Isabella Nyakundi. Naanza kuhesabu. Isabella 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 25 26 27 28 29 30 33 34 35. Spoiled siko mbili, kuna wenye wao kuandika. Niko na Ana Cynthia Maragia kura moja. Na hesabu sa Seva Molanga 3 4 5 9 Mashini nataka kukosa 13 14 16 17 18 21 22 23 24 25 26 27 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 91. Basi kiti cha mama director
iko hivi. Sheba Muranga 81. And then Sabela Nyakundi 35. Spoiled 3. Judith Macarius 30. And then Anastasia Maragia 1. Asante. Ndika hiyo. Very good. Sasa tuingie kwa kiti cha CED. CED ndio tunataka tuanze katika jina la Yesu. Seba, tafadhali usonge mbele hapa. Songe mbele.
Aha. CD, we are starting. Tunaanza. Tuko na spoiled votes 2. Alafu tuko tuhesabu hizi za Steve Mark. Hiyo ni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ni yes. Steve Mark. Aha. Sasa Wacha tukese kuhesabu za kaka Sungura. Kaka Sungura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. So tumemaliza kiti cha CED. Spoiled nilisema zilikuwa 2, Steve Mark 5, and then Rogers Kichana Kaka 139. Aha. Tuende kiti cha lay person. Lay person, tafadhali. Halo. Bwana asifiwe. Kulingana na sheria yenu ya kanisa,
mahali tunachagua unapata lay person ni mmoja. Lakini kanisa lenu ninaambiwa tutakuwa na lay person wangapi? Wawili. Mwanaume na gender itself. Good. Then utapewa makaratasi mangapi? Sababu istatosha tu I think. Ama? Waandike tu karatasi moja. Yeah, it's okay. Lakini si mwenye atashinda mwingine atakuwa ama hata kama amekuwa namba rust, huyo ndiye analetwa anakuwa namba 2 kwa sababu tunataka wawili. Hebu tusikize basi, tusikizane. Tulikuwa tumeelewana hivi. Karatasi tunapatiana moja. That is number 1. Number 2, tutakuwa lay person mwanaume. Hata kama mwanamke atakuwa number 4, yeye ndiye atafanya nini? Aha. Sawa? Is that okay? Haya, tuende kazi. Karatasi unaandika mtu mmoja, hauandiki watu wawili. Unaandika mtu mmoja akiwa mama ama mzee. Mmoja tu. Lakini wanapohesabu hapa ndio sasa tutapata kwamba yule amekuwa number 1 labda kama ni mzee, yule mwingine kama amekuwa number 3, kama ni mama sasa ataletwa akae number 2. Hivyo tu. Igalisa karne monto ya mokorika. Tuiwana nile. Nani hajaelewa tena? Kabla hatujaanza. Tunasema karatasi ni moja. Wewe andika mwenye unapenda. Kama mtapigia mama achukue, basi that is it. Kama ni mzee, basi mama atafuata. Is that okay? Tuende kasi.
Mchungaji. Wachungaji muje. Ogero. Samuel Ukari. Samuel Ukari. Ukari Etia. Charles Ogero. Ukari. Samuel Ukari. Charles Ogero. Ogero. Then we are saying this one is Eunice. Eunice, where is that? Ana Nero Mwao. Hii haijaandikwa. Eunice. Then we have Samuel. Then we have Samuel Ukari. We have Eunice. Then we have Charles Ogero. Ogero no. Then Mata Mukutu. Samuel Ukari Echiga. Ukari Ogero ngayera. Then we have Ogero. We have Ukari Samuel. Eunice, where is that? Yes. Then Charles Ogero. Anna ni ako wapi? Ogero. Ukari, Samuel Ukari ngayera. Samuel Ukari. Anastasia. Eunice Onchonga. Raile Kando, Etariki. Joshua Nyagaka. Ogero. Mata Mukutu. Eunice hii watu wameenda ukule na kule. Samuel Ukari. Eunice. Joshua Nyagaka. So hizi zimetakanyana. We have to go through them again. Wacha kidogo tu. So nataka mnipe Ogero. Za Ogero. Ogero ni Ogero Charles mnipe. Za Ogero mnipe. Naangalia kwanza. Unipe niangalie. Nipe niangalie. Ogero.
hapa niangalie kwanza. Ngoja tumalize hizi kwanza, hizo hesabu ni nyingi. Sawa. Aha. Tusikizane. Kwa lay persons ni wengi. Martha Mkutu 1 2 3 4 5 6. Hizo ni Martha Mkutu. We have the spoiled forts. Spoiled forts 1 2 3 4. We have Henry Moruli 1. We have Anna Maragia 1. We have Joshua Nyagaka 1 2 3 4 5. We have Stella Ngoina 1 2. We have Andy Moruli, that's amekuwa na mbili, alikuwa na moja hapo. We have Anastasia
Maragia, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Like that. We have Ogero. Wacha tuanze ya Ogero. Ogero china ingine ni Charles Ogero. Yes. Charles Ogero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. That is Charles Ogero. 50 votes. We have Eunice Onjonga. Eunice, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. That is Eunice Onjonga, 25. Tuko na za Samuel Okali. Samuel Okali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42. Aha. Sawa. Yo Okali yo irenga kwanjia baga. Samuel Okali. Irenga wali. Yes. So Stella Kengoina 2. Charles Ogero 50. Eunice Onchonga 25. Anastasia Maragia 7. Samuel Okali 42. Henry Moruli 2. Martha Mukutu 6. Joshua Nyagaka 5. And then Anna Maragia 1. Kwa hivyo kulingana na hii tunasema Charles Ogero na kina mama inakuwa Eunice Onchonga. Aha. Kwa hivyo Ogero and Eunice Onchonga, kindly mukuje hapa mbele. Tuingie kiti cha men director MD.
MD.
Hatujaomba maombi ya mwisho, maombi ya baraka. Tafadhali tuvumiliane jinsi ambavyo tulikuwa tumevumiliana na itakuwa vizuri. Hatujafanya maombi ya mwisho, tafadhali munge tuvumilia tu kwa muda kidogo sana, tumalize hii kazi kwa pamoja. Wala ambao tunasimama tukitoka hatujamaliza, tuvumiliane tumalize hii kazi. Tuweke hiyo wimbo, tunyamanze tafadhali. Tunyamanze. Tuko karibu kumaliza. Tunyamanze. Tuvumiliane tu kidogo, tuko karibu kumaliza. Tunataka kujua kiongozi wa wazee, main director.
Sawa. Wacha tena tuhesabu. Hello. Spoiled votes ziko 4. Tuko na kura moja ya Samuel Okari. Tuko na Evans Gichana 3. Tuko na Andrew Munge 1. Tuko hizi zingine ni mingi, wacha tuhesabu moja moja. Spoiled tumesema ziko spoiled there are 4. Wacha tuhakikishe basi za Tuhakikishe Joshua Nyagaka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. That is for Joshua Nyagaka. We have Jackson Nyakundi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. For Jackson Nyakundi, 19. We have for Adiga Mark 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99. Basi wacha turudie. Makariga imekuwa ni 99. Jackson Nyakundi 19. Joshua Nyagaka 16. Andrew Munge 1. Evans Kichana 3. Samuel Okari 1. And spoiled 4. Kwa hivyo kulingana na kura hizo, Mark Ariga ndio tunadekelea main director. Kwa hivyo Ebu tufanye hivi katika jina la Yesu. Kufikia hapo hatuna la ziada, bali kusema wale walichaguliwa waache hapa mbele, wakae hapa na tutaomba katika jina la Yesu. We will pray. Tutaomba. Halo.
tafadhali tusikizane. Tafadhali tuheshimu kazi tumekuja kufanya, na imefika mahali tumemaliza vizuri. Kwanza ninataka kusema asante. Kama district secretary, treasurer wenu, ninasema asante. Tumefanya uchaguzi vizuri na tumefikia kiwango cha kumalizia hapo. So wenye mmechagua wako hapa, na vile ni kawaida na vile iko, lazima tutawaombea pamoja ili tukafunge mkutano na maombi ili kila mtu aende nyumbani. Tutafanya hivyo. Wacha tuulize wale wachaguliwa mkute hapa in that order, and then tuulize mchungaji pia. Karibu, kama mchungaji una neno tafadhali, I can give you uongee kabla hatujamaliza. Rangu ni kupongeza kazi imefanyika leo hapa kupitia uongozi wa treasurer wetu, CD director, pamoja na senior na secretary wetu wa wilaya ambaye alitangulia kutoka. Pia nishukuru waumini wetu wa kanisa la Nyamataro kwa kazi mmefanya. Hii body ni ile ilikuwa. Mmewapatia nguvu mpya, kazi ifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninaomba kwamba Bwana atusaidie tutakaposikamana pamoja kufanya kazi ya Mungu na wachungaji wetu walio hapa, ili kazi ya Bwana iweze kusonga tena katika viwango vingine katika mwaka huu wa 2025. Kwa miaka miwili mtakuwa katika ofisi tena, tukikuja kama ni 2027 tuseme kwamba kweli tulipochaguliwa Mungu ametusaidia, tumefanya hili na lile, na sifa na utukufu zitamrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bwana wabariki sana na Bwana akawatende mema, tufanye kazi pamoja. Amen. Asante mchungaji. Senior huyu alichelewa, wacha nimpe aseme neno hivi atusalimie pia. Asante pastor wetu wa station ya Nyamatalo pamoja na viongozi na waamini wote, wacha ni wasalimu katika Bwana. Mjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Reverend Samson Majuki Nyamboko, pastor Nyakomisaro PG Assembly. Wacha nisema asante kwa kazi ambayo mmefanya. Wacha Mungu awabariki na Bwana asifiwe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wote kwa kushiriki katika uchaguzi wa siku ya leo. Wacha Mungu akazidi kututenda mema katika jina la Yesu. Wale ambao tumechagulliwa kuwa viongozi, tafadhali tukaweze kufanya kazi pamoja na mtumishi wa Bwana. Bear in mind the pastor is the chairperson of the church, and each and every office, kila mtu akaweze kufahamu kazi yake, deacon akaweze kufahamu kazi yake, secretary hivyo, ili kazi ya Bwana ikaweze kuinuka for the next 2 years. Mungu akazidi kuwatenda mema katika jina la Yesu. Barikiweni sana. Nifungie mkono wako hivi. Nataka tu niwashukuru. Mmekuwa watu wa msaada. Kwa hakika hata nyinyi mmeona tumemalizia hapo, na maneno vile mlikuwa mnataka yamefanyika, na sina lingine ya kusema, bali ninawashukuru kila mmoja, nikisema tu wenye mmechaguliwa, basi you are a servant to serve. Hujakuwa boss, you are a servant. Kwa hivyo, and when you are a servant, wewe unajinyenyekesha, alafu greatness will follow you. So that is what I know. And kama treasurer wenu wa wilaya pamoja na wenye tumekuwa na wao, tunataka tuombe ili mchungaji, tafadhali nikuulize tu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuja karibu, shikana mikono hapo, tuombe na tumalize hivyo katika jina la Yesu. Let's be in that order. Mkuje tu. Mkuje tu in that order. Shikana mikono hapo. Shikana mikono, shikana mikono, shikana mikono, shikana mikono. Baba, katika jina la Yesu, sina lingine bali Mungu wangu ninasema asante. Sina lingine nikisema tu wewe ni Mungu. Yametendeka kulingana na mapenzi yako. Wapendwa hawa wamechaguliwa,
kwa miaka mingine. Mungu wetu, washikane mikono na mchungaji wa kanisa hili. Baba uishie na waombea mema. Baba uishie na watamkia uwepo wako. Baba uishie, ninakataa nguvu zote za giza zikaweze kushindwa, ili mkono wako wa ajabu ukaweze kuonekana katikati yao. Wapendane wanavyofanya kazi. Kanisa hili la Nyamataro wabarikiwe. Mungu wetu, watende mazuri, wainue kwa viwango vingine, makubwa yatendeke mahala hapa. Baba wetu, tunaporudi kwa wilaya, nasi Mungu tutasema tu imekuwa vizuri, umetenda yako. Baba, sasa kanisa liendelee kwa viwango hivyo vingine. Sasa Mungu wangu, ninasema jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, utukufu kurudie. Na kwa jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen. Basi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumemalizia hapo. Basi mchungaji, uendelee na Mungu akubariki. Tumemalizia mkutano wetu hapa. Tunaomba wageni wetu Mungu awabariki sana. Mtaenda katika ofisi ya Bishop pale jini, na waumini muweze kuenda nyumbani vizuri. Mmekuwa wabaraka.